ambaye rais alikuwa na campaign akiahidi. Si unamjua huyo huyo hapa huyo. Alikuwa anaahidi inchi kila alikuwa na hedi. Na ukiel wanaongea na power bwana. Leo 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 nimetembea kila inchi kila pembe. Asante kwa kupea hii fursa. Unaona boda boda? Si alikuwa amesema boda boda wewe utasikia mzuri. Si alisema boda boda utasikia mzuri. Wanasema mapoka utasikia mzuri. Leo hii ukitembea wale alileta mambo ya boda boda, kuna wale wa kukopa loans na maloans wakishalipa ni kama kwa serikali. Kuna corruption hapo ndani na kuna mambo zingine hapo ndani za kichorochoro. Kunawe kuna wale wanalia wameshalipa ikibaki 2000 ikibaki 2000 boda boda yake inachukuliwa. Na yeye mwenyewe wakati alikuwa na campaign alikuwa analinda mama mboga na boda boda. Sasa hii Kondo Ai simbitaede usiku manane naskulu biayo no inak anader asalimita salim mama rebeka garang salim mama dr john with the late salim mama usiku manane. Wewe ngoja bwana wasalimieni. Kondo Ruto. Baba. Salimia Bakanjo. Kwa. Obasanjo. Tunakubariki sana kwa sababu kwa kupea titi. Sasa ngoja bwana nini wewe? Wacha nikiongea, kwani ulikuwa umepaa si ongee basi. Okay sawa. Usiku marali continue. Salimia mafans wako Tanzania. Leo ni 1 hour mpaka Ethiopia. Ongea 1 hour. Continue baba. Leo ni 1 hour. Continue. Asante sana wana media kwa kutupea hii fursa. Kwa kunipea hii fursa. Ndio hii. Kwa kunipea hii fursa. Na si ndio hii. Anza tena. Wewe tangero ngoja. Anza tena. Asante kwa kunipea hii fursa. Salimia Suluhu. Sema asante kwa kunipea hii fursa. Asante kwa kunipea hii fursa. Kuna mwingine alikongratulate Raila kwenda kule na yeye mwenyewe ndiye anatunyanyasa hapa. Sasa asifurahie kwa sababu yeye manake yeye ndiye alikuwa wa kwanza kukongratulate Museveni akiiba kura huko. Sasa ni kama ameanza kuterni. Yule kiti baba ameenda lazima sasa, kama sio sasa itakuwa ni waambie asante.